amini. Mkristo wote ambaye atakayesema kuwa utawala wa nabii wao wao Yesu anamwita ni Mwenyezi Mungu, wataniamini. Aina lillahi wa inna lillahi. Astaghfirullah, astaghfirullah. Mara tatu. Salama. Hapo ajui alitendalo. Kwanza natakiwa utambue hicho kitu. Mimi nakubali wao mali. Sijui ya ukifuatilia wewe bila si. Ila mimi nasikiliza mawaza. Mimi nakubali sana mazingi. Mazinge huyu sijakubali mazinge tu, takubali kishiki na watu wengine kwa sababu mimi mawazi anayasikiliza na ukiongea neno la Mungu. Ni ngoma imezimwa kabisa ndio haipigwi. Umeelewa? Imani yangu mimi Ukristo sio dini ya Mwenyezi Mungu ya kweli kwa sababu na maana. Na vigezo hivi viwili. Waislamu swala zao zote zinapitia kwa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio swala zile anazipeleka kwa Mwenyezi Mungu. Wakristo swala zao zote zinakutia kwa Yesu. Zinakwenda kwenye swala zao. Sasa tuulizane swali. Swali langu mimi nalo uliza. Yesu na Muhammad najua ni mkubwa ni Yesu. Hilo lipo vitabu vyote. Mtume Muhammad ni wa mwisho. Baada ya Yesu anayefuata ni Muhammad. Imani. Imani zetu ni imani yako. So zetu sisi. Isa wanamuitoa Islamu. Wakristo wanamuita Masihi. Ana majina zaidi ya mawili au matatu. Wakristo wanamuita Yesu, wanamuita Masihi. Masihi huyu jina hili la Mwenyezi Mungu. Wakristo wanachosema Yesu ni Mungu. Mungu akasema Masihi ibn Maryam sio chochote kwangu bali yeye ni mtume. Wakati wao Wakristo wakimaanisha Yesu huyu ni Mungu. Imani zao zinavyowaka. Na Yesu akasema jamani, mimi aliwaambia wanafunzi wake lakini ulinena. Mimi sio wa mwisho. Atakuja wa mwisho ataitwa Muhammad, ataitwa Isa. Mimi sio wa mwisho. Wa mwisho atakuja Muhammad. Mimi sio wa mwisho. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo mfuateni matendo yake anayeyataka mimi. Sasa ndio tukarudisha sasa. Tuangalie. Wakristo wanasema Biblia ndio yao, Injili ndio yao, Zaburi ndio yao, Taurati ndio yao. Sasa tuangalie maagizo ya yeye Yesu mwenyewe. Yaani hili ni tamko la Yesu. Zaburi, Injili, Taurati na sijui na kitabu gani, vitabu vinne. Tuangalie. Je, huyu Yesu huyu si ndio alimwambia wanafunzi wake mimi sio wa mwisho. Mimi sio wa mwisho. Atakuja wa mwisho ataitwa Muhammad, mfuate matendo yake yeye. Na je, tuangalie sasa kwenye utawala wake yeye Yesu huyo. Alishawahi kuingia kanisani? Akitokea Kristo akanionyesha Zaburi, Injili na Taurati, Yesu utawala wake au kuwa nabii wa Mwenyezi Mungu, aliingia kanisani jamani mimi hata misila kutwa nzima adhalani. Na maana kwa sababu najua mimi vitabu hivyo Salama, mimi nimekubali sana mazingira na kishi. Kwa sababu wale watu ni wamba. Yaani unaponadi kitu cha dini dunia nzima ikikajua, maana yake wewe hicho unachokisema kiko sahihi. Kama ni kibovu wanachokisema, mbona hawakosolei? Aseme uongo. Mimi najua nini na nini, si ndio? Kwa nini wao hawakosolei mazingira na kishiki? Mimi imani yangu nafuata Injili ile na najua. Zaburi najua, Taurati najua, Biblia najua, vitabu vinne vya Wakristo. Labda kama kuna Kristo aliambia kuna vitabu vitano nini? Agano la kale. Agano la kale. Agano la kale unalolisema wewe ni Biblia. Wamesema kama ni vitabu viko vinne tu. Akikwambia agano la kale, sijui Injili, sijui ni hivyo hivyo. Lakini vitabu viko vile tu vya Wakristo. Na Waislamu wana kitabu hiki kimoja ni safu tu juzu 30. Maanake kwenye juzu 30 ya Waislamu vitabu hivyo vyote vinne maandiko yake yote. Unapovijua vya Wakristo. Muislamu akakwambia juzu 30, andiko zote ziko mule.
ndio maana wanapekua hayo fulani nini na nini kuliso sudini sudini nini wale wanachangua kwenye haya alafu ukiangalia watu kujuzu 30 yako naitwa nani sasa mimi naitwa Omari Bakari Amili maana ya agano jina la maarufu ni Msumbiji maana ya agano ni agano la kale Alessa Mliacha agano la kale ni vitu vya zamani Alessa Mliacha ah kabla hiyo unajua subiri ameniuliza maana ya agano la kale akale ndio si unajua si vitu vya zamani si waliagana ni watu wa zamani nani na nani mimi sijui